Hii tunaweza. Tuchekeze tu watu. Kemi kulikia laki. Najua hii tutaweza. Hii. Ah. Kitu raisi kitakeza. Ah, wewe bwana. Taratibu mshaba nayo bwana. Fanya paka najumiza huko bwana. Old mocha unafunga masaa masita wewe ni sasa masaa masita hata nikafunga siku nzima nafunga kwa raha zangu bwana. Raha zako kani. Shida kwa bwana ngocha karipura. Shida kwa. Najaribu kupigia simu sikupati. Simu bwana tu usinikumbushe. Jana sikapoteza simu mimi. Ulipoteza kwa namna gani? Kwani ulipigwa ngeta? Si yuko mtosi huko. Dosa nafikiri kama yuko kwa ile ofisi yake. Ah. Atinadi alifanya. Bwana bwana. Eh. Mshikaji wa kwangu kanipigia bwana toka da. Kunipigia simu wakati huo mimi niko ile kona kangemi pale. Nasubiri nini? Nasubiri gari. Bwana mimi nakula mahindi tu polepole pale polepole mara simu hiyo kaingia. Nikapokea simu vizuri. Kuongea na simu. Simu mahindi. Simu mahindi. Kaongea kumaliza vile bwana. Ilikuwaje? Bwana baada ya kutupa mahindi nikatupa simu, mahindi ngatia mfukoni. Nikakimbia nikaingia ndani ya gari. Sasa ndani ya ile gari bwana ndio nakumbuka nataka kuku SMS. In fact ilikuwa niku SMS kwamba mdosi hatarudi mapema jana. Ah. Kuangalia hivi bwana amebaki na mahindi. Unacheka bwana kitu serious hiyo bwana? Unajua uko sawa kama ile rafiki ya huyu Watchman hapa anaitwa Magwaka. Unajua rafiki ya Magwaka. Sasa wewe utanilinganisha mimi na Magwaka. Wewe na yeye ni kama sawa. Umejua kwa nini? Si tulimpoteza tu hivi kichinga. Alitengeneza sumu anataka kuua pipi yake. Atalipata pipi yake na mpango wa kando. Hiyo mimi naua. Hiyo naua. Hivyo ndio alifikiria. Akaamua kutengeneza rat and rat. Akachanganya. Alafu. Alafu mmoja alifanya nini? Alifanyaje? Alionja. Asikie kama itaua pipi ni vizuri. Alikufa. Sasa huo ndio jinsi siwezi kufanya mimi. Wewe sasa umepoteza simu kwa ujinga wako. Hiyo siwezi kufanya. Sasa ulifanya nini? Sasa wewe, wewe ni mwerevu, unanipa story na hii gari mwenyewe atarudi hapa. Ah, ngoja. Comedy. Yes. Hilton. Watu wanatakikana. Yes. Leo. Needed. Yes, leo saa 12. Saa ni 5:30. Lakini tutaweza kuchekesha watu kweli bwana? Hey. We, si tunachekeshanga hapa watu. Lakini wale ni customer. Ndio hiyo. Customers wa Hilton wataenjoy. Kwa hiyo huko ndio kuna pesa bwana. Huko ndio kuna pesa. Pesa itatoka hapa ama unafanya mchezo? Eh? Garage. Eh. Hilton. Eh. Garage. Hilton. Garage Hilton. Garage Hilton. Gani na pesa? Naona Hilton. Bas, twende. Hilton na pesa. Twende. Ndio sisi sasa. Acheka bwana, angalia sasa. Ujenga angalia kama. Oh, amejificha pale. Mwanangu umefikiria kama watu 10. Hey, pesa tupu hizi. Wewe usishike. Eh? Hii ndambu. Hai. Halo sanga shai. Hai. You're a comedian. Mshamba. Lucky bala. Mshamba? Yeah. Lucky. Yeah. You guys can make people laugh. Yeah. We make people laugh. Very much. Very much. You don't look very funny to me. Hey. Just us. Don't look. No. Don't look. Make this. Wacha kucheza. Okay. Okay guys, let me make a deal. Yeah. If you don't make people laugh, I will chase you out of the hotel myself. Huh? Yeah? If you do make people laugh, yes. I'll give you a contract for 1 year. Sawa kabisa hiyo. 1 year. Sawa. 1 year. Yeah, 1 year. It's okay. Come on, come on. Stop! Apareceu no banco.
You know, when you come to Nairobi, you come in full swing, fully, fully, sidio? Ukinunua spectacles, unanua mbili. Is it spectacles ama goggles? What is this? Oh, is it goggles? Wacha niweke kando kwanza. Sasa, mumesikia kuhusu Al-Shabaab. Mukasikia kuhusu Bwire, sidio? Sasa tutawaitaje Alisha Bwire? Ama namna gani? Hawa Alisha Bwire wamenifanya nimefanya vituko. Hii briefcase msifikirie na pepa tu hivi hivi. No! No! Mekata kufunguka tena. Amekusaikia kufungua ingitu. Amekusaikia kufungua ingitu. Umekesicha soya. Now teach it. Zero, zero. It is open. Pass! Mpaka ukitaka kuchinja kuku yako kwanza unaipika unaangalia kama ni terrorist. Is it a Shapiro or not? Then sawa unairarua unachinja unarakula. I hope you are not a Shapiro. Okay, you are okay. No, you are not a Shapiro. Nilikuwa na ndoto mbaya sana kuhusu Al-Shabaab. Niliota kwamba nilienda kupitana na majeshi. Nikaenda kupitana huko Kisimayu. Wacha mirondo. Mimi tu huyo mirondo. Wakaninyaka. Al-Shabaab wakanishika. So Al-Shabaab filio ilinishika, wakaniuliza. You know? Two options. You have to die anyway. One, we give you a bomb and it blows you. Poof. Or two, we inject you with a syringe that has AIDS virus. Nikatinganga. Then nikaamua nikafanya referendum nikasema ah, pass. Dunga hiyo sindano. Nikainama, wakanitunga hiyo sindani tapu. Wakaweka. Baada ya kuweka huyo mtu akaniita kando akaniuliza, are you serious? Sema ya, I'm serious. Why did you choose that? Kasema, wow, dude. Nilikuwa nimevaa kondomu. Haiwezi pita hiyo. I am safe, bana. I'm safe, haiwezi pita. Wajua mimi nyanyangu hakusoma. Hakwenda shule kabisa. Sasa hii mambo kusoma alikuwa hana habari kabisa. Alafu siku hiyo nakumbuka nilikuwa niko na mtihani polytechnic. Nikuja siku hiyo nyanya nkaa pale city tu. Nyanyangu wajua ni yule ambaye alikuwa paka akiangalia zile comedy za wazungu watoto wadogo. Nikiingia niambia, "Hey, wazungu wameendelea kweli." Imagine mtoto mdogo hajafikisha hata miaka 5 yongea kizungu akosei hata neno. Sasa siku hiyo mimi bana nimekuja na stress kweli, alafu siku hiyo tuko na mtihani. Natafuta hicho kitabu sikioni. Natafuta sikioni. Nyanyangu akaniangalia, "Watafuta nini laki? Kitabu changu tuko na mtihani nyanya, kitabu changu sikioni." Naendelea kutafuta nimeenda bedroom. Naendelea kutafuta natafuta. Mara namsikia nyanya, njoo ichi hapa. Kasipa thank God, nenda mbio. Nikiangalia nimesha gazeti, ichi hapa sicho. Jamaa alikuwa amezoea, every evening, he eats 2 kilograms. Anachukua kwanza fedha ya 2 kilograms, anatengeneza ugali. What we call the white pancake. Musungu, that's white pancake. It is what? White cake. Okay, white cake. Every evening, 2 kilograms of white cake. And a boiled egg. One. Mwanangu, show ya nguvu yani. Ah, great show. Thank you. Good show. Thank you very much. Hey. Atoe hata shilingi 20. Wa Kenya. Ah. Lakini wewe eh? Kwanza ile show yako ile ikuhusu watu wa coast. Usiniambie. Nishika. Alafu sasa ile yako ile Al-Shabaab. Watu wamecheka sana pale. Usinikumbushe. Umemaliza isei? That was a great one. Ah, thank you sir.
I really enjoyed myself. Thank you very much, sir. Yeah. Yeah, yeah. I'm an agent from Nigeria. Nigeria? Ah, near Uganda. See Uganda? Hey. Kule kwa Afro Cinema kule. Oh, Nigeria! Oh. Ah, yeah. I have this show in UK. Yes. In Bangladesh. Bangladesh. In Holland. Holland. Have you heard about Alibaba? Yeah. Alibaba winner. And what the 40 teams. What about Basket Mouth? Yeah. Basket, you know? I'm their manager. Yes. Yeah. Good. When I talk, yeah. Money talks. Huh? When I laugh, money laughs. This is my card. That's my number. Okay. Number here. Yeah. This is a mobile number. Yeah, uh-huh. Kenya, Nigeria. Now I want you guys to know that is this show tomorrow. Tomorrow. Yeah. I would like you to come and make my client laugh. They will be coming to Nigeria Embassy. So I would like you guys to play no tomorrow. Problem, sir. You, I mean business. You no want problem. Us perform? Yeah, I together. Want you guys to perform there. So before then, yeah. I would like to give you guys a token. My token? Okay. No, I mean some money. Now we are talking. Now we are talking, sir. Because wonderful, sir. I want you guys to package yourself. Yeah. You buy some good things for yourself. Yeah. Or didn't you want to buy cars for your family? Of course. If and train. On whose name am I going to write this check? Sasa kaka unajua upande wangu mimi hata kitambulisho cha Kenya sina. Mbona umesimamia hapo ulikuwa unanibwaga? Mushamba. Yeah. Like that. Okay. Okay. Sepetai. Usiku sema jina. Sepetai. Okay. Z for zebra. Yeah. And then E for English. English. Then D you can use for dear, darling, yes. Tetronomas. Yeah, D. That is D. And then E, another E. Okay. E mm-hmm. for H. Then Y. Why? No. Why like you? Why like me? You later. Okay. Why? The because... one that started you. Yeah. Okay. You. Okay. Then just put nothing. Nothing? Zero. Okay. Zero. Yeah. Okay. That is sepetai. Yes. So, yeah. I'm a businessman. Good. When I say nine, it is nine. No problem, sir. No. Even us, we won't come at 3 in the morning before 9. We want to come at 3. So this is it? Tomorrow, my driver will be waiting for you guys downstairs. Yes. So, I want preparation. I don't want jokes. The way everybody was laughing today, I want them to laugh like that. No problem, even sir. Tapo. So great thank you. You are most welcome. Thank you. Don't worry. You are going to smell money. Don't worry. Money. Thank you, sir. Bye. Hey, Nigeria. Who in there naitwa anga ikwe? Ndio huyo. Hey. Kabisa. Hebu kaa hapa kwanza. Kaa. Hii ni mzito. Umechomba sijawahi pokea check. Nilifungua tu account na weka tu cash. Kwanza mimi nakwambia hii kazi itatupa mapeni kama umesema ni kwambia. Hey. Wacha tufungue shikilia huko. Macho yangu haioni. Ngoja. Taratibu. Hebu tuangalie. Taratibu. Hebu tuhesabu sufuri kwanza. Yeah. 0 2 3 4 5 6 1 million. 1 million. 1 million. 8 million. Millionaire. Yani kwa sasa hivi sisi ni mamilionea sasa. Million. At shikilia wewe maraka mikono yantetemeka. Wacha niweke chini kwa sababu ni msito. Tumekuwa millionaire. Imagine. Ha? Hivi tu. Wacha kwanza niweke hapa. Wewe. Sisi hapa ndio itakaa mzuri. Haiweko kwa soksi bwana. Okay, pata. Hata kwa haiweko hata kwa mfuko. Sasa unataka niweke wapi? Hii ni milioni bwana. Million. Lazima ibebwe vizuri kwa utaratibu. Wewe namna gani bwana? Tufanye hivi. Shika. Sasa nungie. Weka security huko. Mimi nishika hapa. Niweke security huko. Moja kwa moja. Paka kwa panga. My friend, I'm not planning to marry anytime soon. Women want a lot.
Women want a lot. And you can't find everything in a man. If you want everything, go to the Google. You'll find. But not in a man. My friend, another one told me she wants flowers every day. I told her, oh, you want flowers every day. I'm not planning to relocate to Naivasha. Another one told me, sweetheart, if you have to marry me, you have to serve me breakfast in bed. I told her, if you want breakfast in bed, sleep in the kitchen. Give me the music, boy. Hey. Pull out it, pull out it. Fast. Wait, Shidagani Mshamba. You are talking to millionaires. We don't work. You, we delete you, manager, no. Yes. Millionaire, umepata wapi? Millionaires. Millionaires. We go to Nigeria. New York, Bangladesh, South Africa, everywhere. Everywhere, even Uganda. Million, money. We post yes. Ourselves. Hii mwaka yote kushasaidia wewe, sasa hii ndio unanipatia mimi. Speak English. Millionaire speak English. Yes. Yes. Me. Millionaire kutoka wapi? Millionaires. Him. Millionaires. Money here. Money everywhere. You broke. Hiyo mshahara nakupatia utapata wapi? Wewe, you want kuongeza mimi mshahara? No, listen. Wewe uniongeze mshahara? Are you crazy? Wewe usifuate maneno. Viki hapa nafuata maneno ya mshahara. Hiyo pesa unataka kuniongeza, yes. Let me tell you. That money, yes. Nunulia watoto wako sweet na balloon. Balloon, yes. Ukitaka enda, sita usirudi tena. No. Millionaires. You Sharif Pua, yes. Watch millionaires. Hey, was you for Viki? Millionaires. We give you deal. We pay. You broke. You poor. I want to pay mingi. We ungoja kwanza. Umecho millionaire. Unaeka kwanza mkono kwa mfuko. Mfuko. Hey, moja. Alafu hii unaeka mapeka mbele. Bas. Unaenda. Yani ni kama pesa sasa unazichunga vizuri. Hiyo ndio millionaire. Si ati unatembea tu hivi. Wewe. Twende huko na pesa. Wewe. Yes. Millionaire ni nini? Mnaenda kwa pesa hii? Huu una kichwa mzuri. Magwaka, sikiza bwana. Kwa sasa hivi wewe unaongea na mamilionea, kwa hivyo fanye heshima kwanza. Yes. Nyinyi mko na millions? Sini spares mmeuza za Sharif hapa ndani. Sharif ana spares ngapi? Hizi spares za Sharif tukuuza afikiri zinafika hata milioni. Hey. Hizi hata na nusu milioni hazifiki. Ushawahi kwa Nigeria? Kwa zero. Bangladesh? Ushawahi kwenda New York kwa Obama? Wacha tukwambie hivi. Sisi tunataka kupea wewe kasi. Afadhali umwambie. Kama senior. Jambo niandike kasi. Alafu pesa sio matatizo, matatizo ni matumizi. Hivi mnaongea ni kweli? Eh. Yenye mko na millions? Eh. Wewe unafikiria sisi tunacheza? Wewe kwa sasa hivi unaongea na mamilioni. Wacha nikwambie.